Kwa lofti matambo hivi sasa basi tuelekee katika bonde la Kerio. Nakumbuka kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametoa tangazo kuwa sasa jeshi litatumiwa kwenda katika bonde la Kerio kuwafurusha wezi wa mifugo ambao wameendelea kuwahangaisha wananchi katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Elvis Kusgei yuko Eldoret na sasa tunampisha apate maoni ya wenyeji kuhusiana na tangazo hilo la Rais. Elvis, wenyeji wanasemaje? So Dr. Mashirima, hapa katika kituo cha magari, magari ambayo yanaelekea katika eneo la Marakwet, hasa wanadai kwamba wameweza kuathirika pakubwa hasa kutokana na utovu wa usalama ambao umeendelea kulizonga bonde la Kerio. Lakini hata hivyo nitakuwa napata tu maoni yao waweze kusema kwamba ni yapi hasa ama wana msimamo upi kuhusiana na hiyo hatua ya Rais ambayo amechukua mapema leo kwamba jeshi watahitajika pakubwa kuenda kuwafurusha labda wale wezi wa mifugo ambao wameendelea kuliathiri eneo hilo. Na moja kwa moja nitazungumza na mwenyekiti wa baraza la wazee katika jamii ya Marakwet. Labda utupatie maoni yako kuhusiana na hiyo hatua ambayo alichukua Rais Uhuru Kenyatta mapema leo. Basi jina langu ni naitwa Andrew Chemweno ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee katika Marakwet na pia ni mweka hazina wa Kalenjin Council of Elders. Saa hii nimesikia kwamba mtukufu Rais ametuma wanajeshi wetu kwa upande wa Kerio Valley kutuliza mambo mabaya ambayo yamefanyika sehemu hiyo kwa muda mrefu. Hiyo habari imetufurahisha sana kama watu wa Marakwet kwa sababu kwa muda mrefu sana tumetaabika kuhusiana na hao wakora ambao wamekuja kuiba ng'ombe zetu wengi, wamekuja kuua watu wetu wengi. Tumepata hasara kubwa sana katika sehemu hii ya Marakwet. Kwa hivyo hata serikali ingechukua hii hatua mapema sana. Tulikuwa tukiulizana serikali yetu na hao wakora wanataka watu wangapi wauliwe alafu serikali ichukue hatua. Kwa hivyo siku ya leo tumefurahi sana kusikia kwamba mtukufu Rais amechukua hatua hiyo ili askari wetu wasake hawa mpaka wapatikane. Kwa hivyo watu wetu wamefurahi sana. Na hiyo iendelee mpaka hao wakore wote watolewe na kama inawezekana mabunduki zote ambazo zinatumika katika sehemu hii sitolewe sote. Ndio. Na kwa upande wa Marakwet nafikiri watu wetu hawavuki ng'ambo, hawajaenda kwa sehemu nyingine, wako katika sehemu yao ya Marakwet, Elgeyo Marakwet County sehemu yao. Kwa hivyo kwa sababu hawajatoka sehemu hiyo kufanya madhara sehemu zingine, hao wakora watafutwe kabisa mpaka wote wapatikane. Ndio. Alafu amani iwekwe katika sehemu hiyo. Pia ningependa kuuliza kuomba viongozi wa Tiatich na Baringo jumla wajaribu kuletea watu wao maendeleo ili waweze kukaa kama watu wengine. Labda niweze kuchukua maoni kutoka kwa mkazi wa pili. Labda wale jeshi unaohisi kwamba wanafahamu eneo hilo ya inavyokaa, wataweza kuhimili joto, wataweza kuhimili milima na mabonde ambayo imezingira eneo hile? Kwangu naona kwamba wanajeshi wamepitia tahaluma ama wamepitia training ambaye imekabili kila sehemu ya nchi. Na kama walivyoenda upande wa Somalia na tunaona kama wanadhibiti area hiyo, hata upande wetu wa Kerio Valley wataistahimili. Basi tunaona kwamba wako na uwezo, wako na ujuzi kwa sababu kupitiana na ile training yao ambao wamepitia kutoka kwa cheshi wako nayo. Na tunafurahi sana kwamba wataweza kuwezana na hawa wakora ambao wametusumbua kwa nyakati mwingine sana. Na je, nafasi ya labda askari wa ziai wa akiba wale wanaitwa National Police Reservist itakuwa wapi? Hao wataweza kuwaelekeza wao katika nyendo ama katika mienendo ama katika zile pango ambao hawa jamaa wanachificha. Wanawaelewa na watawaelekeza wale. Ndio. Labda pia niweze kusikia kutoka kwako. Rais amechukua hiyo hatua. Kwako binafsi yako unaichukuliaje? Mimi nikiwa mmoja wa wale viongozi imechukuliwa katika Elgeyo Marakwet, tungependa kupongeza Rais kwa uamuzi wa busara, uamuzi ambaye italetea sisi sio kaunti ya Elgeyo Marakwet peke yake but kaunti ya Bokot, kaunti ya Baringo na Laikipia. Kwa sababu tumeona ya kwamba wamama na watoto wameathirika kwa hii vita. Kwa hivyo tunashukuru Rais na tunampongeza na tunasema hizo kaunti nne tuko pamoja na yeye kwa ile uamuzi. Tumeona ya kwamba hao majangili
wako na silaha kuliko ile askari wa polisi wako nayo. Lakini kwa kuweka jeshi, jeshi wako na uwezo ya kufanya operation wakiwa yawani, na wako na ile silaha ambazo sitakabiliana na wao wachangili. Kwa hivyo tuko pamoja na yeye, na tungependa bahata ya hii operation yote, sio kwamba tu kumaliza wachangili, tungependa pia waone sehemu zenye imewachwa nyuma kimaendeleo kama Baringo East. Waone ya kwamba wameweka elimu mbele, ili vijana ambao wadogo wawachwe wasikue na ile mentality ya kufikiria kwamba maisha tu ni kufuata ng'ombe, maisha tu ni kuenda kuraid ng'ombe ndio upate mali. Labda wewe ukiwa kiongozi kama ulivyosema, unahisi kwamba hatua ya kutumia tu nguvu inatosha? Amoni kama panahitajika kuwe na suluhu ya kudumu, labda viongozi waweze kutoka katika maeneo mengine na waweze kuja kwa pamoja, ama mnaona kwamba wale jeshi tu watakuwa wamekamilisha mambo yote? Kwa sasa inahitajika tutumie nguvu kwa saa hizi. Baadaye kutulia, tungetaka rais aite viongozi wote katika Elgeyo Marakwet, viongozi wote wa Pokot, viongozi wote wa Baringo na Laikipia. Tukae kikao baada ya kuona ya kwamba utulivu imerejea. Tutawezi kuketi kama utulivu imerejea. Lakini kwa sasa tungehitaji hiyo nguvu ya rais amesema ionekane, ilete amani kwanza, ndio tupate nafasi ya kuketi. Na labda binafsi yako kama umeweza kutathmini, nini hasa imekuwa chanzo na ni nini unaona kwamba itaweza kumaliza kando na nguvu? Una janso inaonekana sio peke yake ng'ombe. Kwa sababu ukiangalia ng'ombe ambaye ziko katika Kerio, Kerio Valley, iwe ni Pokot, iwe ni Baringo, iwe ni Laikipia, sio ng'ombe kama ile wa Masai wako nayo. Sio ng'ombe kama ile wa Somali wako nayo. Ile mimi naangalia ni kwamba kuna rasilimali ambazo ziko katika eneo la Kerio kama mafuta, kama energy, ambaye ni kama kuna watu wanataka kudisplace watu ili hiyo resources ielekee kwa watu wengine. Kwa hivyo tungependa kuona ya kwamba hizo resources itatusaidia, lakini tungetaka amani itulie na wananchi pia waamue jinsi hiyo resources itafanyika na usaidia kwa watu wa usalama. Ndio. Labda niweza pia kukusanya tu maoni ya mmoja wa Kenya hapa. Labda utuambie wewe binafsi yako unaonaje kwamba KDF wakiingia kule itakuwa vipi? Sawa, mimi nikitazama kwa mtazamo wangu, KDF wakiweza kuingia pale, kuna vile watazuia wa bandits kuwa watu kiolela. Ukitazama vizuri maisha inapotea, na maisha ikishapotea irudi tena. Hata kama ni ng'ombe, watu tu watafuga. Lakini familia ukiangalia watoto wa shule wanauawa, pale ni kukosa utu kwa binadamu. Wale bandits lazima stop at whatever cost. KDF waingie, nguvu ionekane, usalama irejee, masomo iendelee, maendeleo ya kimaisha itazamiwe. Ndio. Yeah. Labda niweze kuchukua kauli ya mwisho kutoka kwa labda mama hapa ambaye anataka pia kutoa maoni yake. Haya, ningetoa maoni mazuri, kwa sababu hata sisi wengine, hata sisi hatufurahii maneno, kwa sababu tunasikia watoto hata na wamama wanauliwa na ni mbaya sana. Sasa tunasema serikali ifanye jambo, hata hiyo watu wenye wanaishi huko wasaidiwe na serikali kweli. Maoni ya mwisho labda kutoka kwa mama ambaye anadai kwamba anajua fika mambo yanayoendelea kule chini. Naelewa sana. Nataka kusema ya kwamba sisi kama wamama tunasikia uchungu ya watoto. Watoto wetu wenye wamewawa, wamama, na wasitafute hata wenye wanauana na wao, lakini kwetu hawawezi wakaenda ng'ambo ile. Wanafuganga, wanakuja kuchukua ng'ombe, wanaua. Kila Jumamosi ama kila Friday tunasika watu. Maoni yangu ni kwamba rais na naibu wa rais na Kipchumba Murkomen waangalie hiyo maneno vizuri sana, kwa sababu kama hakuna hivyo hakuna kura. Nasema na hii hatua ya rais wametuma KDF jeshi itasaidia? Itasaidia kwa sababu imepoa kidogo, na tunasema ongera. Lakini kitu yenye tunataka tena ni kwamba waangalie hizo helicopter ikuwe mbili, na isikuwe tu kama mtu amewawa wanaenda tu hivyo. Waangalie kama mtu amewawa wahakikishe mpaka wafike huko. Yes. Na wakamate mwenye ameua mtu na watoe, kama iko ng'ombe kama ile ya shule ilienda ikaenda forever, why not? Kwa nini waziende kurudisha? Wao wanafanya nini? Let them know that they have to bring back the cows and the goats yenye ilikuwa Kerio nini Mwan Secondary School. Sasa tukitafuta vitu
wasasa wanatafuta school fees, wananunua vitu ndio ikuje kwa shule. Inakuja inachukuliwa tu siku moja. Hiyo si mzuri. Naam, asante sana. La sitaweza kukusanya maoni yote kutoka tuko wa Kenya, lakini kama alivyopaza mama huyu ameweza kusema kwa uchungu jinsi mambo yanavyoendelea kule katika bonde la Kerio. Hata hivyo hatua ya Rais Uhuru Kenyatta inasubiriwa na wengi ionekane kwamba endapo hii hatua itaweza kuzaa matunda ama itakuwa tu tasa kama tulivyokuwa tumeona hapo awali kwamba maafisa wale wa akiba waliweza kusajiliwa upya zaidi ya 255. Na kwa kweli hivi siku za hivi karibuni tumekuwa tukisikia visa vya mauaji katika maeneo ya Baringo, eneo la East Pokot pale katika eneo bunge la Tiati na maeneo mengine tu pale chini, lakini hata hivyo tunasubiri tuone kwamba endapo mwafaka utaweza kupatikana.